Habari njema, enda ukisoma, hayuzwi, hayuzwi. Hayuzwi mama, ni ya bure, ya bure hii, ya bure hii. Nenda ukisoma, nenda ukisoma. Nenda ukisoma bro. Hello. Yes. Oh, okay. Eh, nyumba bado iko. Umetokea? Okay, sawa sawa basi. So ni kweke ni for how long? Leo na kesho. Ah, ai, ai, ai. Nene umachie. Ai.